Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's your girl Tiffany. So learn your birthday, and I'm going to make my nails Tao, Nairobi City Center Mall, and this guy Jota. Elsie ndo anaenda kunitengeneza, taonyesha Elsie mumuone, muone kazi yeye ufanya. So now nenda Mogas kupanda gari alafu niende Tao. So stay tuned. Alafu unajua nimewatupa. Guys, I've been busy. It's not easy. Yesterday I went to make my hair. So today I'm doing my nails. Alafu kesho back to work as usual. So stay tuned. Alafu kuna watu walikuwa wananiuliza skincare routine yangu, mpaka asali na nakunywa maji, and I eat a lot of fruit and vegetables. Yeah, so stay tuned, peace. I'm late. Mi ukuanga too late. So my appointment ilikuwa 9. Saini 9:10. Na ndo naenda. Na hata sitapanda bike. I'll just take nini gari niende. Juu sina haraka. Today is my off day. And then this is my outfit. And yeah, and my small bag hapa. Just a simple outfit. Sitaki ku exaggerate sana ti. Nivae sneakers, jeans, sijui denim. Today I'm just doing a simple outfit. Nikienanga hizi errands zangu za nywele, nails, penangi kungara. Yeah, so ndo naenda. My snacks for the day, nitabuy pineapple, yogurt na maji. Today sitakula sana cause breakfast nimekunywa chai chapo ewo mtu na maragwe coconut beans, by the way. Yeah, so nawapenda na wenye wamekuwa kisubscribe kwa my channel, thank you so much. Saini kwa Makadara, kwa karibu kufika Mogas. So wenye wamekuwa kisubscribe kwa my channel, thank you. Wenye wana like, comment, share, thank you so much. We sina hema. And my next video, I think tafanya my dreadlocks journey, muone. Yeah.